GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari na matukio yote ya kimichezo kutokea hapa ndani ya GenX Online TV. Lengo letu sisi ni kukupa habari haswa, lakini pia vile kukupa vitu ambavyo vinakuwa viko updated katika masuala ya kimichezo. Leo kuna mchezo kule nchini Mauritania katika lile kombe la AFCON chini ya umri wa miaka 20, ambapo michezo kadhaa ilikuwa imechezeka katika hatua ya makundi na mpaka kuelekea kwa hatua hii ambayo tunaita hatua ya mtoano au hatua ya robo finali. Michezo kadhaa ambayo imepita nyuma, tumeona timu ya Cameroon imeweza kufanya vizuri, lakini pia vile tumeona timu ya Ghana nayo imeweza kufanya vizuri. Mpaka hapa walipofika kukutana, ni moja ya michezo au ni moja ya mchezo mgumu ambao ulikuwa unatabiriwa kutokea hivyo. Kikosi cha leo ambacho kitacheza kutoka hizi timu mbili ni timu ya Cameroon ambayo itakumbana na timu ya Ghana, ambazo hizi zitaanza muda si mrefu kutoka sasa hivi. Hapa ndani ya GenX Online TV tutakuwa ni miongoni mwa wadau ambao tutakuwa tunakuonyesha live hii game, lakini kwamba muhimu ni kusubscribe ili mradi uweze kupata kuitazama hii mechi kinaga ubaga. Lakini pia vile muhimu pia uwe mwenye kusubscribe. Natumaini kama hauja subscribe, uwe nchi yoyote, maybe upo Cameroon au upo Ghana, uko Mauritania, ndani ya Afrika, lakini pia vile ukiwa pia nje ya Afrika, wakati ni wako kusubscribe ili michezo kwa wakati wake huwe unapata habari nyingi za kimichezo. Lakini pia vile huwe ni miongoni mwa wadau ambao tunasema mwenye kufaidika katika masuala ya kimichezo ndani na nje ya Afrika. Lengo letu sisi ni kukupa updates na matukio. Unafahamu pia uwezo wa Cameroon, unafahamu pia uwezo wa Ghana, ingawa katika michezo kadhaa ambayo Cameroon walicheza katika tunazungumzia Cameroon ya watoto, walionyesha uwezo wao mkubwa. Leo hiki ni kipi ambacho kitatokea? Muhimu ni kwa kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mengi. Sasa cha muhimu tu, hebu like hapo, pia vile subscribe kwa kuturn on pia, lakini pia vile bonyeza hiyo ring yetu ili mradi uweze kupata habari zetu kwa muda mwafaka kabisa. Nini tena zaidi ya hicho? Linki muda si mrefu kutoka sasa hivi itakuwa na wewe, na utapata habari nyingi kemkem kutokea hapa ndani ya GenX Online TV. Utakuwa umetisha sana. Mimi nakukumbusha subscribe kwa wakati ili uwe kwanza kupata habari na matukio mengi kutokea hapa ndani ya GenX Online TV. Utakuwa umetisha ile kinobawisi kabisa. Ebane, ciao.